Wapenzi mambo vipi, karibu sana. It is Hello Style, chumba pekee nalokuletea design pendwa nzuri na classic kabisa na mishono yote mizuri na kuna na wakati kila siku ni back to back video mishono mipya, design mpya na sasa kabisa. Natumai utaenjoy kuangalia video hii. Tafadhali angalia hadi mwisho, like video hii kwa video nyingi zaidi, comment hapo chini kwa maoni yako, share na wengine waweze kuona. Na katika mitandao mingine ya kijamii, mpenzi mtazamaji, tafadhali tupate huko Facebook katika group letu la Mishono Mipya Vitambaa, na pia group la pili ni It is Halwa Style. Tunashare kila siku design mpya na nzuri kabisa, mishono classic na ya kisasa kabisa. Pia TikTok tutapata kama hati ya It is Halwa 4. Karibu sana mpenzi mtazamaji kwa video mbalimbali za mishono, inakuwa imetoka kila siku, mishono inakuwa ina trend kila siku. Utapata kujionea hapa katika channel yetu pendwa ya It is Halwa Style. Hivyo basi kusubscribe na mpango mzima mpenzi mtazamaji, tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunaposhare video mpya na nzuri kabisa za mishono yote inakuwa imetoka kila siku. Ni back to back video za mishono yote mipya inakuwa inabamba. Na karibu sana mpenzi mtazamaji, kutoa maoni yako ni muhimu sana. Kwa maoni yako, shauri chochote ungependelea tu kuwekee, tafadhali usisite kuweka hapo sehemu ya comment. Tunasoma comment zote na kuzifuatilia. Karibu sana, natumai utapata choice yako, utapata design mpya na nzuri. Kwa mishono yote ungependelea design yote, unaweza kucomment hapo chini mpenzi mtazamaji, na sisi tutaweka mishono mnayopenda nyinyi wapenzi watazamaji, washabiki wa It is Halwa Style, wadada mnaopenda kupendeza. Asante, like video hii kwa video nyingi zaidi. Enjoy.